Isaya akitoa unabii katika mji wa Yerusalemu, yeye alikuwa katika kijiji, mji mdogo uliokuwepo katika magharibi wa Yerusalemu, lakini yeye akiwa ni mwana wa mkulima Mika, na ujumbe wake ilielekezwa sana katika dhambi na uonevu uliokuwepo kwa wale maskini wa kulima, na jinsi ujumbe wa Amosi ilihusu wale matajiri waliyekandamiza wale maskini. Ndipo ujumbe mkubwa sana tutakona kuanzia sura ya pili ya kitabu cha Mika ikihusu uonevu wa matajiri. Lakini sura ya kwanza anaanza ujumbe wake kwa kutoa unabii kwa anguko uliyekaribia juu ya nini? Si juu ya taifa la kigeni, bali juu ya taifa la kaskazini na mji wake mkuu Samaria, lakini pia akitoa unabii wa anguko juu la Yuda na Yerusalemu. Na hatimaye unabii wake ulikuja kutimia kwa anguko, kwanza kwa taifa la kaskazini ambao ni Samaria, na baadaye ija kupatia na anguko la taifa la Yuda. Lakini huyu nabii mdogo alitoa unabii na huduma wake kwa jumla wakati wa wafalme watatu. Mfalme wa kwanza akiwa ni Yotam, aliyekuwa mwana wa Uzia, lakini wa pili mfalme ambao pia alitoa unabii kwa wakati wake alikuwa ni mfalme Ahazi, mfalme aliyetenda mabaya kuliko wafalme wote wa taifa la Yuda. Na nabii na mfalme wa tatu alikuwa ni mfalme Hezekia. So kumbuka ya kuwa Mika alitoa unabii wake wakati wa mfalme Yotham. Mfalme Yotham alikuwa ni mfalme wa 11 wa taifa la Yuda, aliyetawala miaka 16, na mfalme Ahazi mwana wa Yotham alikuwa ni mfalme wa 12 aliyetawala Yuda miaka 16, na mfalme wa tatu alikuwa ni Hezekia aliyekuwa ni mwana wa Ahazi, naye akipata kutawala Yuda miaka 29. Lakini umeona sasa ya kuwa kumbe jinsi ambayo unabii wa Sefania ilipoleta mabadiliko katika Yuda, na mfalme Yosia akapokea mafundisho ya Sefania na kuleta mabadiliko, ndivyo Hezekia alipopokea mafundisho ya Mika na bila shaka akapata kutenda yema. Nisikie amina kubwa. Amen. Alitangaza hukumu ijayo juu ya Samaria ambayo ni Israeli, na Yerusalemu ambayo ilikuwa ni Yuda. Alitaja anguko la Samaria kwanza kabla hajataja anguko la Yuda. Na ni kweli Samaria ilianguka katika mwaka 722, na Yerusalemu ilikuja kuanguka katika mwaka wa 586. Nisikie amina kubwa. Amen. Nisikie amina kubwa. Amen. Ehem. Alitabiri kuchukuliwa mateka Israeli na Yuda, na bila shaka pia alitabiri urejesho wa miji hiyo, ina maana masalio, ingawa taifa la Samaria wao tutaona kwenye sura ya kwanza ya kuwa hawakufanya nini, ya kuwa wao walikwenda tumwani lakini hawakurudi tena, maana tutaona kwenye sura ya kwanza ya kuwa jeraha ya nini, jeraha ya Samaria isingeweza kutibika, isingeweza kufanya nini, isingeweza kupona kabisa. Nisikie haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mika
Kuna maeneo yanayofanana na kitabu cha Isaya kwa sababu wao walikuwa walifanya kazi kwa wakati mmoja. Walifanya kazi kwa kipindi gani? Walifanya kazi katika karne ya nani? Nisikilize vizuri ili upate kitu. Kuna kitu ambacho huwa inapiga watu cheki. Unaposema karne ya nani, ina maana kuanzia mwaka wa 701 mpaka mwaka wa 799. Unaposema karne ya sita, usiseme kabisa ya kuwa karne ya sita eti ni kuanzia mwaka 601. Karne ya sita ina maana kuanzia mwaka wa 501 mpaka mwaka wa 559. Mwaka 99. Mwaka sasa hivi tuko kwenye karne ya 21. Umeona sasa? Lakini tupo kwenye 2000 na ngapi? 2000 ndio inaendelea, 1000, 2000. Umeona sasa? So hii uwe makini kabisa, maana katika Biblia unapokosa maana ya eneo moja, moja kwa moja unakosa maana ya asili ya jambo hilo. Ndio maana unaona yakuwa anasema kabisa ya kuwa manabii watatu hao walitenda kazi kwa wakati mmoja, ingawa Amosi aliwatangulia kidogo, lakini Amosi wao wakaanza kufanya kazi ya Amosi katika kipindi cha mwishoni mwa Amosi, na hatimaye manabii watatu hao ambao ni Isaya na Mika pamoja na Hosea walifanya kazi katika karne ya nane ambayo inaanzia mwaka wa 758 mpaka mwaka wa 699. So bila shaka ina maana sehemu kubwa sana ilikuwa kwenye karne ya nane, ingawa angalau walifika mpaka karne ya saba. Nione mtu anayesema mchungaji nimeipata vizuri sana. Unaposema karne ya pili unasema kuanzia mwaka 100 mpaka mwaka 101 mpaka mwaka 199 na ngapi? Na 9. Unaposema karne ya tatu unasema kuanzia mwaka wa 201 mpaka mwaka wa 299. Unaposema karne ya kumi unasema kuanzia mwaka wa 901 mpaka mwaka wa 999. Kitabu cha Mika. Mika ameelezea sana habari za Yehova, jinsi ambayo ni tofauti na vitabu vyote kwenye Biblia. Hii ni sura ya 7 mstari wa 18 mpaka 19. Lakini kwa sababu tupo kwenye msingi, hebu mtu mmoja aisome tuone jinsi ambayo alielezea Yehova kwa maneno. Ina maana huyu nabii mdogo tena wa mji mdogo usiyefahamika alikuwa na ubunifu wa lugha katika kuelezea unabii aliyepokea kutoka kwa Bwana. So hebu soma Mika sura ya 7 mstari wa 18 na 19 tuone, je, ameelezeaje habari za Yehova kiasi kwamba ni tofauti na vitabu vingine vyote kwenye Biblia. Nasoma katika jina la Yesu. Bila shaka. Ni nani aliye Mungu kama wewe, unikusamee uovu na kuliachilia kosa watu wa urithi wake waliosalia? Hadumishi hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Atarejea na kutuhurumia. Atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Wewe utamtimizia Yakobo kweli yako. Bila shaka maneno hayo ukisoma ukitulia, anayemwelezea Bwana si mchezo, ya kuwa atakanyaga nini uovu wao na kuyatupa katika bahari. So mbinu aliyotumia katika lugha, bila shaka nini, ina maana ametumia lugha ambayo ni ya ubunifu wa hali ya juu. Na kitabu hicho kimegawanywa katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya tano. Imegawanywa katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sura ya kwanza mpaka sura ya tano,
na sehemu ya pili ni sura ya sita mpaka sura ya saba. Hiyo ina maana ya kuwa kitabu cha Mika ina sura saba. Kitabu cha Mika ina sura saba, lakini imegawanywa katika sehemu kuu mbili, ambayo sehemu ya kwanza ni sura ya kwanza mpaka sura ya tano, na sehemu ya pili ni sura ya sita mpaka sura ya saba. So hiyo sehemu ya kwanza ni mahojiano kati ya Yehova na watu wake juu ya dhambi zao. Mahojiano kati ya Yehova na watu wake juu ya dhambi zao. Mahojiano kati ya Yehova na watu wake juu ya dhambi zao. Sehemu ya pili ni sura ya sita mpaka saba. Ni Bwana anawafariji watu wake na ahadi ya kuwarejesha kutoka utumwani. Bwana anawafariji watu wake na ahadi ya kuwarejesha kutoka utumwani. Lazima tujifunze hapo ya kuwa manabii wa Agano la Kale walitangaza hukumu, pia manabii hao walitangaza kurejesho. Na hakuna nabii aliyetangaza hukumu ya Bwana pasipo kutangaza msamaha kwa Bwana ama kujiniwa tena na Bwana hata baada ya hukumu ya Bwana kuwa juu yao. Ndio maana manabii wote wa Agano la Kale, so panapokuwa na hukumu, bila shaka kwenye Agano la Kale ilifuatwa na nini? Ilifuatwa na rehema. Lakini sasa kwenye Agano Jipya na kwetu inakuwa tofauti. Ya kwetu ilitangulia rehema, lakini hukumu itakuja baadaye. Ndio maana hukumu si kwa wakati huu. Hukumu itakuja baadaye. Ndio maana rehema imetangulia kwanza. Ni tofauti na ilivyokuwa kwenye Agano la Kale ambayo ilitangulia hukumu alafu rehema ikaja baadaye. Nisikie tena amina kubwa. Lakini pia imetajwa habari za Lakishi, lakini ili Lakishi niende nielezee kwenye sura ya kwanza. Sasa hebu sasa twende kwenye sura ya kwanza inayo mistari 16 ili tuone ya kuwa je, nabii huyu mdogo wa sita katika manabii 12, je, anaanza kuweka msisitizo katika eneo gani katika utangulizi wa kitabu chake? Mika sura ya kwanza inayo dondoo kuu tano. Dondoo ya kwanza ni utangulizi. Utangulizi ni mstari wa kwanza. Mika sura ya kwanza ni utangulizi. Utangulizi sura ya kwanza. Na dondoo ya pili ni ujio wa tatu wa Masihi. Ujio wa tatu wa Masihi. Hii ni mstari wa pili mpaka wa nne. Ujio wa tatu wa Masihi. Mstari wa pili mpaka wa nne. Na dondoo ya tatu ni mabaya waliyotenda Yuda na Israeli. Mabaya waliyotenda Yuda na Israeli, hiyo ni mstari wa tatu. Ikiwa ni dondoo ya tatu. Na dondoo ya nne, anguko la Samaria. Anguko la Samaria. Anguko la Samaria, hiyo ni mstari wa sita mpaka wa saba. Anguko la Samaria. Anguko la Samaria. Dondoo la sita dondoo ya nne, lakini mstari wa sita mpaka saba. Tukienda kwenye dondoo kuu ya tano, ni maombolezo ya Israeli na Yuda. Maombolezo ya Israeli na Yuda, hii ni mstari wa nane mpaka kumi na sita. Lakini hebu sasa twende sasa taratibu ili tupate kuona. Naomba uwe makini, maana tumerudi, ni kana kwamba tumerudi nyuma mpaka tumefika kitabu tena cha Wafalme wa Pili, ile sura ya ngapi? Ile sura unaposema habari za Yotamu na habari za Ahazi, ina maana habari za Ahazi ni sura ya 17. Alafu sura ya 18 inaanza habari za nani? Ezekia. Lakini sasa ina maana tumerudi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, tunaanzia sura ya 16, maana sura ya 19
sita katikati unapata habari za Yotham. Umeona sasa? So unapata Yotham kama mfalme wa 11 wa Yuda aliyetawala miaka 16, alafu nakwenda kwa mwanae ambao ni Ahazi aliyetawala miaka 16, na unakwenda kwa mjukuu wake Yotham ambao ni Hezekia. So umeona sasa? Ina maana kitabu cha Mika inatakiwa ipachikwe pale katikati cha nini, pale katika sura ya 16 ukiendelea mpaka sura ya 18. Nani yuko pamoja nami niona kifungo kusema haleluya? Haleluya. Hebu sasa tuende sasa tuone. Lakini hii sasa inatuonyesha kuwa kama ukitaka kuelewa kitabu cha Mika, unatakiwa uelewe ya kuwa hali ya Yuda ilikuwaje kwa kipindi hicho, maana alikuwa ni nabii katika taifa la Yuda, lakini aliyetabiri juu ya Yuda na taifa la Israeli. Unaona sasa? Lakini wakati huo Isaya alikuwa mjini, yeye alikuwa vijijini. Isaya akitabiri nini? Isaya alikuwa ni mtabiri wa kimataifa. Ina maana akiwa katika mji mkuu akitabiria Yuda na Israeli, lakini pia na mataifa yote. Lakini kwa wakati huo Hosea yeye alikuwa ameelekeza utabiri wake katika taifa la kaskazini ambao ni Israeli. Sasa kuna tatizo chuo ya kuwa nabii huyo alielekeza utabiri wake katika taifa gani, na je, alikuwa anakaa katika taifa la kaskazini ama kusini? Sasa hebu twende sasa tuone huyu nabii mdogo katika kijiji cha Moresethi Gathi katika magharibi mwa Yerusalemu, ina maana katika Yuda. Hebu twende kwa jina la Yesu. Hili ndio neno la Bwana lilomjia Mika. Umeona? Neno la Bwana lilimwendea nani? Mika. Ina maana neno la Bwana ilimwendeaje? Neno la Bwana ilimwendea katika maono. Sasa umeona sasa, anapopata neno la Bwana katika maono, alipataje katika maono? Alipata katika maono, lakini ni kana kwamba alikuwa katika hekalu la Bwana. Maana unaona kabisa kuwa Bwana cha Isaya, ukisoma manabii kama Hosea, Amosi, utaona mara nyingi inatajwa ya kuwa neno la Mungu ama unabii ama maono iliyemjia, lakini kwa wakati wa mfalme gani. Lakini unaona sasa, usipojua hali ya Yuda katika utawala gani, utawala wa hao wafalme watatu, huwezi ukaielewa unabii wake. Tunaona kabisa ya kuwa Yotham alipokea utawala kutoka kwa baba yake aliyeitwa nani? Uzia. Ama nani? Uzia alikuwa na majina mawili sana sadanga. Uzia manani? Maana alikuwa na majina mawili, ndio maana unaona mimi hiyo umetaja iko sawa, sio jakosea. Lakini Uzia pia aliitwaje? Aliitwaje? Azaria, sawa. Sasa wakati huo Uzia ama Azaria alitawala vizuri, lakini alipopata mafanikio akatengeneza mtambo wa kurusha mawe, akalima, akafuga, akapanua taifa la Yuda, na akajenga mpaka miji katika mataifa. Muona sasa. So akapata jeuri, akaamua aingie katika hekalu ili amfukuzie Bwana uvumba, achukue nafasi ya makuhani. Ndipo makuhani wale 80 wakiongozwa na kuhani nani yule? Makuhani wakawaambia kuwa hii si fungu lako. Na alipokuwa amegadhabika, akiwa amebeba chetezo mkononi mwake, akapigwa na ukoma kwenye paji la uso, naye akatolewa pale, na alikaa ametengwa na mwanae Yotham, akaanza kutawala na mpaka baba yake alipokufa. So Yotham akaogopa sana, na Yotham akuingia kwenye nyumba ya Bwana tena. Hata katika hali tu ya kawaida akuingia tena, aliogopa. Alitawala vizuri miaka 16, lakini akapata mafanikio, lakini hakudiriki kukanyaga hekalu. Lakini baada yake
baada ya kifo chake mwanae aliyekuwa na miaka 20 Ahazi akaanza kutawala, lakini Ahazi anaanza kutawala wakati Resin mfalme wa Sham pamoja na Peka mwana wa Ramalia wanamuunganiko sasa, wanapopanga ya kuwa na wanalazimisha Ahazi na Yuda waungane na wao ili wapinge Ashuru ambayo inainuka. Tuliona jana Ninawi na wiki jana Ninawi inaanguka. Sasa tumerudi kwenye kuinuka kwa nani? Kwa Ashuru sasa. Maana Ahazi sasa akakataa kuungana na wao, lakini yeye akaamua kwenda kutafuta msaada kwa Ashuru yenyewe Tiglathi. Lakini Isaya anamwambia Ahazi ya kuwa ajitakie ishara na Bwana atamsaidia, na hatimaye Ahazi akatenda vibaya sana. So unapoona, unaposoma kitabu cha Mika na zile unabii wa maonyo ya mabaya atakaye kuja, ina maana sana sana hayo yalihusu kipindi cha mfalme Ahazi, mfalme wa 12 aliyetawala miaka 16. Maana Yotam alitawala vizuri, lakini pia mtoto wake Ahazi ambao ni Ezekia pia alitawala vizuri. Na maana sasa unabii wake wa maonyo na kutangaza siku ya Bwana ambayo angekuja kuangusha ufalme wa kusini na kaskazini ilihusu sana wakati wa utawala wa Ahazi na utawala wa Peka mwana wa Ramani. Sasa watakatifu wa Bwana, hebu tuende tena, lakini wakupata picha ili uelewe kitabu cha Wafalme sura ya 16 mpaka 10 na mpaka sura ya 21. Maana ukianzia sura ya 18 ni habari za Ezekiel mpaka sura ya 21, na pia ili uelewe habari za kuanzia sura ya 28 mpaka 31 Mambo ya Nyakati wa ngapi wa pili, lazima ujue kitabu cha Mika. So ili tujue kitabu cha Wafalme wa kwanza na wa pili na Nyakati wa kwanza na wa pili, tunahitaji tujue manabii wakubwa na wadogo. Ndio maana sasa hii ndio siri ya sisi kujua vitabu hivyo. Itakulazimu sasa leo ama kesho uendelee kusoma kitabu cha Wafalme, lakini pia usome na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili na Wafalme wa pili. Amina mtakatifu wa Bwana. Hebu twende. Mchungaji Ndajimaje sura, wewe nenda kwenye reference pale uone sehemu inayotakiwa kusoma, utasoma na utaniletea kesho ya kuwa reference ni sehemu gani mpaka sehemu gani. Hebu tupige hatua tena twende mbele kwa jina la Yesu. Wafalme wa Yuda maono wanayaona kuhusu Samaria na Yerusalemu. Sikilizeni enyi watu wa kabila zote. Sikiliza enyi dunia na vyote vilivyo. Bwana Mungu ni ashuhudie juu yenu. Yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kutoka hekalu lake takatifu. Anatoka wapi kwenye hekalu lake takatifu? Si eti anatoka pale katika hekalu la Yerusalemu. Maana anawaonya wa Samaria, anaona Samaria ambayo ni kwa lugha nyingine anaonya taifa la Israeli ama kaskazini, na anapoonya Yerusalemu ina maana anaonya taifa la Yuda. Lakini Bwana kutoka kwenye nini kuja kuleta hukumu ambayo anakuja, alafu sasa mali mazingira yanaanza kumkimbia upepo na dhurba. Ina maana anatoka kwenye hekalu lake takatifu ambayo wakati huo tayari ina maana Ahazi anafanya mabaya bila shaka. Kule Resin tayari ina maana ameshakuwa na muunganiko na kaskazini, kitu ambacho Mungu hakuruhusu. So ina maana Yerusalemu haikuwa tena hekalu la Bwana takatifu. Hekalu la Bwana takatifu ina maana anatoka mbinguni akishuka, lakini anakuja kufanya nini? Tayari anaona hukumu wa kipindi hicho, lakini pia anaona hukumu wa wakati baada ya dhiki kuu, Bwana atakapokuja mara ya tatu kuja kupitisha hukumu yake. So kuna mambo ambayo yameunganika agano la kale na wakati ujao pia. Nisikie haleluya tena. Hebu twende. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye akashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Umeona sasa, ina maana angekuwa dunia angeshukaje tena kanyage mahali palipoinuka katika dunia? Mahali palipoinuka katika dunia iliwakilisha nini? Watakatifu, mahali palipoinuka katika dunia
inaweza ikawa mlima ama inaweza kawa mahali pa juu kama unapokuwa mahali pa kumtolea Bwana dhabihu ama sadaka, ilikuwa ni lazima iwe mahali pa nini? Pa juu. Ina maana angekanyaga miji yao iliyojengwa juu ya milima, maana Samaria ilikuwa juu ya mlima Samaria, lakini kumbuka Yerusalemu ilikuwa juu ya mlima Sayuni. So na madhabahu zao za kikahaba Bwana angekanyaga hapo, lakini angeshuka, ina maana angetoka katika hekalu lake la mbinguni. Nisikie haleluya. Hebu twende. Na hiyo milima itayeyuka chini yake, nayo mabonde yatapasuliwa kama vile nta iliyo mbele ya moto, kama maji yaliyomwagika katika mteremko. Kwa sababu ya kosa ya Yakobo yametokea hayo yote, na kwa sababu ya makosa ya nyumba ya Israeli. Umeona sasa, anasema kwa sababu ya makosa ya nyumba ya Yakobo na kwa sababu ya makosa ya nyumba ya Israeli. Kwa sababu ya makosa ya Yakobo, alafu kwa sababu ya makosa ya Israeli. Mbona Yakobo ndio Israeli? Ina maana lazima ujue kabisa ya kuwa agano la kale ilitumika Yakobo kwa ajili ya taifa la kaskazini ambao ni makabila yale kumi, na ilitumika Israeli kwa ajili ya kusini ambayo ni Yuda aliyekuwa na makabila mawili. Lakini maana ya kuwa atakanyaga juu ya mahali palipoinuka, alafu milima itayeyuka. Tunapokwenda kwenye Ufunuo sura ya 16 tunaona yale mabakuli ambao tuliona kuwa yalivomwagwa, mengine si bakuli fulani limomwagwa moja kwa moja, na maana milima yaliyeyuka na hata mambo mengine yakawa yameharibika kupitiliza. So ina maana, ndio maana nimesema pale ya kuwa ujio wa Yesu mara ya tatu. Kwa nini mara ya tatu? Neno hili ujio wa Yesu mara ya tatu huwezi kupata sehemu yoyote kwenye kitabu aina yoyote. Ipo ujio wa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Lakini mimi nasema ujio wa Yesu mara ya pili, ya kwao ndio mimi nasema mara ya tatu. Maana ujio wa Yesu mara ya pili ni kitu ambacho manabii wakutabiria, kwa sababu mpango wa Mungu Baba katika majuma yale sabini, ina maana ingetimia, ina maana kanisa lisingekuwepo na wala hii habari za wokovu zisingekuwepo, ina maana nafasi yetu haikuwepo. Lakini kwa sababu ya kumkataa Kristo na juma la sabini alikutimia, basi ina maana ikabakia ikakwamia katika juma ya 69, ina maana ikaingia kipindi cha mpita ambao ni kipindi cha kanisa. So kuondolewa kwa kanisa ndio imeleta kitu kipi ambao ni ujio wa Yesu mara ya pili, akija kama bwana harusi anayekuja kuchukua bibi harusi yake ambao ni watakatifu. Na ndio wakati sasa anakuja mara ya tatu, atakuja na watakatifu wake akienda kukanyaga mahali pa juu. Ndio maana mkimwambia mtu kuja mara ya tatu atakuona kama wewe umechanganyikiwa, lakini mwambie kuwa hii ni mpya, maono mapya ambayo tunaleta mbele za dunia, kwa sababu Mungu akufunulia manabii na torati habari za Kristo, habari za kipindi cha mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Hiyo ni jambo iliyokuja ghafla. Ni sawasawa ya kuwa Mungu alipomuumba mwanadamu, wala hapakuwa na jambo na mwana wa nani, uzao wa mwanamke kuja kufanya nini, hiyo haikuwepo. Lakini hiyo ilikuja baada la anguko ya mwanadamu, na ile lengo mama ikiwa imeharibika. Hebu tupige hatua tena twende. Nani anasema mchungaji niko pamoja nawe, nisikie kipunga tena hivi, sema haleluya. Napopunga hivi hata mbinguni kule malaika wanatuona kabisa, nao wanatupungia wakisema haleluya. Nisikie mtu mmoja akisema haleluya. Haleluya. Hebu twende. Nini kosa la Yakobo? Je, sio Samaria? Ni nini mahali pa Yuda palipoinuka? Umeona? Aha! Kosa la Yakobo ni Samaria. Kumbe Yakobo ni Samaria. Umeona sasa? Biblia inajitafsiri pasipo wewe kuwa makini na kujua. Umeona sasa? Hapo lazima uwe makini ujue kabisa kwa ni nini kosa la Yakobo? Anasema kosa la Yakobo ni Samaria. Kosa la Yakobo ni Samaria namna gani? Nini kilichofanyika Samaria? Ibada zile za sanamu na zile sanamu zilizowekwa katika Samaria. Unakumbuka ya kuwa kule
pale mkuu wa taifa la kaskazini palikuwa na maeneo mawili ambayo yaliwekwa madhabahu ya yule ndama wa dhahabu. Wapi? Moja ilikuwa katika Dan, mmoja ilikuwa katika Betheli. Lakini muone sasa nini kosa la Samaria ya Yakobo. Ni Samaria, Samaria ilijaza ibada za sanamu pamoja na sanamu za kuabudiwa. Lakini kosa la Israeli ama Yerusalemu moja kwa moja ni nini? Kosa la Israeli ni nini? Ni Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa na nini? Ametaja mahali pa juu. Mahali pa juu ilikuwa ijaondolewa wakati wa Yotamu, wakati wa Ahazi, wakati wa Ezekia, ilikuja kuondolewa wakati wa Yosia. Yosia alikuwa ni mjukuu wa nani? Wa Ezekia. Amina mtakatifu wa Bwana. Hebu twende. Kwa ajili ya hayo nitafanya Samaria kuwa kama chungu katika shamba na kama miche ya shamba na mizabibu. Nami nitatupa mawe yake bondeni. Nami nitaifunua misingi yake na sanamu zake zote za kuchonga zitapondwa. Muone sasa, hapo ndio nimepatia sanamu za wapi? Samaria. Lakini nasema kabisa ataifanya itakuwa kama kiwanja ambayo inalimwa mzabibu. Ina maana isingekaa, watu wasingekaa tena Samaria. Nini? Angeitupa kama jiwe. Muone sasa. Lakini hiyo ni jambo iliyokuja kutimia katika mwaka wa 722 katika anguko la taifa la kaskazini. Lakini unaona sasa, ina maana kabla ya mabaya kupata taifa la Samaria ama taifa la kaskazini, Mungu alituma manabii, na si nabii moja, manabii mengi. Hata sisi neno la Mungu linakuja kila siku ikituweka sawa, ikituonya. Ndio maana nasema hivyo, takatifu Bwana. Mungu apendi ukaidi. Mungu anapenda utii. Na tangu agano la kale, kitu kilichofanya Mungu aache kukaa katikati ya watu wake wale ilikuwa ni watu hao kutokuwa ni watii kwake. Umeona, tumeona kwenye kitabu cha Naumi kuwa yeye ni mpole wa hasira, lakini mwenye nani? Mwenye wivu. Lakini anayefanya nini? Anayehifadhi hasira yake kwa ajili ya nini? Wale wanayekwenda kinyume naye. Sio watakatifu wa Bwana. Mwaka huu ni mwaka wa sisi tabia zetu kubadilika, ama ni nyumbani, ama ni kanisani, ama ni wapi, ama ni mahali popote. Ndio maana unaona sasa hivi agizo kuu inafumuliwa, inaanza kuwa upya. Kwa sababu gani? Tabia ndiyo iliyefanya ufalme wa Mungu usidumu katika taifa la kaskazini na kusini. Ma ufalme wa Mungu unakaa sehemu ile sawa, sehemu ambayo Mungu akisema kitu na watu wakubaliana kuwa tufunge, tunafunga. Lakini kama tunakuwa kama Yuda ambayo huku wanamtolea kuwa na dhabihu mahali pa juu, lakini hekalu naye yupo Yerusalemu pia, wanakwenda kule halalalalalalala, lakini huku kwenye mahali pa juu wanatoa. Hauwezi kwenda hivyo. Ndio maana tabia iliyokuwa nao mwaka jana lazima uache. Umeona, nimechukua jukumu la kumwambia kila mtu tabia zake, na nitaendelea kusema hivyo hata kwenye ibada ili watu wabadilike. Na nasema kabisa niko live hata duniani kule naonekana. Kwa sababu gani? If you cannot change your characteristics, it cannot be changed, then you cannot change anybody. Before we can change the world, let us change ourselves first. Kabla tujabadilisha dunia, hebu tujibadilishe sisi kwanza. Wa Yuda na Waisraeli walishindwa kujibadilisha wao, ndio maana hawakuweza kubadilisha nje wale wa mataifa mengine. Hatimaye jambo ile ikatolewa kwao, ikaletwa kwa mataifa. Na sisi mzaituni mwitu, kama tuwezi tukabadilika, bila shaka tuwezi tukabadilisha wengine. Ndio maana tunaanza mwezi wa kwanza hii kusisi wenyewe tujibadilishe kwanza. Nisikie haleluya, haleluya. Hata kama ukisema taratibu, bila shaka mimi naamini kabisa hiyo imefika. Hiyo message nini? Send. Message sent. Saa ingine inaweza kasenda alafu isiwe delivered. Inaweza kasenda alafu ikawa hewani. Lakini ina send alafu inakuwa nini? Delivered. Hebu twende kwa shukrani Bwana. Kateketezwa kwa moto na sanamu zake zote nitazifanya ukiwa. Unaona anayeongea ni nani? Si nabii anasema atateketeza Yesaya Maria na kuokiwa. Ni Bwana anayesema
katika kinywa cha nabii ya kuwa ataiteketeza na kuokiwa. Watakatifu wa Bwana lazima tukae mbali na dhambi, kwa sababu kilichofanya Mungu akateketeza Samaria na Samaria kutoinuka tena ni kwa sababu ya dhambi. So watakatifu wa Bwana, nataka mwaka huu tuone ukuu wa Mungu ukitembea katikati yetu. Unahitaji kuona mabadiliko makubwa sana ndani ya mwezi huu. Nataka kila mtu aende kwenye hatima yake kuanzia mwezi huu, maana inawezekana kale kaasira ndio kimekuzuia, lakini mwaka jana mimi nilikuvumilia nikikuona na kaasira kako, lakini mwaka huu hakuna kuvumiliana tena. Yaani mnasema mchungaji, mimi nataka kweli na mimi niende kweli, nione nikienda kabisa, niende kabisa, na usishindwe kabisa kutoboa jicho langu. Toboa jicho langu. Na wewe pia usishindwe kutoboa ya kwangu, na mimi nataka niende. Na mimi nataka kufanya nini? Kwenda. Watakatifu wa Bwana, huu ni mabadiliko. Mabadiliko lazima iwepo ili uamko wa mwisho upate kutokea mkubwa. Kwa sababu acha nikwambie kitu kimoja. Dhambi katikati ya watu. Dhambi inanajisi wote. Nikitenda dhambi mimi, usidhani kama wewe utapona. Nikija hapa na najisi hapa, wewe unapotea. Inaanzia hapa na kuondoka kwako. Lakini na wewe ukitenda dhambi unakuja hapa. Hata mimi mwenyewe unaninajisi. So kwa sasa hivi tunataka twende. Ndio maana kitabu kama hichi ni kitabu cha kusafisha watu na tabia zao wapate kukaa vizuri. Watakatifu wa Bwana, hebu msikilize huyu nabii mdogo aliyetoka kwenye mji mdogo, uone jinsi alivyosimamia kuweka mambo. Utasikia akikemea kabisa matajiri walioonea kabisa maskini, na bila shaka tunao njia ya kuweza kufikisha neno la Mungu katika mataifa. Hebu twende. Wakuu amezikusanya kwa ujira wa kahaba za kahaba, nazo zitaurudia ujira wa kahaba. Umeona sasa, unapoona kahaba kwenye Agano la Kale, naomba uwe makini kabisa. Kahaba inayoongelewa kwenye Biblia Agano la Kale ni kahaba wa kiroho, mtu ambaye alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli, lakini pia akawa anakwenda kuabudu miungu mingine. Huyu alikuwa anafanya ukahaba. So ina maana ujira wa ukahaba uliokuwepo katika taifa la Israel ama Samaria, Mungu angewalipa ujira wao. Ina maana ujira wao ilikuwa ni hukumu yao. Lakini cha ajabu, watakatifu wa Bwana, katika madhabahu zao za sanamu palikuwa na makahaba kabisa kabisa, wanawake na wanaume kabisa, ambao walikuwa wanafanya ukahaba, na fedha iliyokuwa inalipwa pale ilikuwa inaingia katika zile madhabahu. Kwa nini? Ina maana ilikuwa ni mkataba ambao iliunganisha watu na zile madhabahu za kuabudu ibada za nini? Za sanamu. Lakini zote hizo Bwana alitaka zipate kuondoka. Nasema Baba Mungu, Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila ibada ya sanamu inayenifuatilia inayenifuatilia pasipo mimi kujua, ama ni kwenye mawazo, ama ni kwenye ndoto, Jehova kuifunue ili nipate kuifahamu. Baba, uniwezeshe Jehova ili mambo ya ukahaba wa kiroho, Baba, tamaa za ibada za sanamu uniondolee, Jehova mweza wa yote. Na Baba, ninapoanza mwaka huu Bwana, nianze katika maisha matakatifu, ili Bwana ikana mwaka jana yawezekane katika maisha yangu, nisinajisike tena, wala wale ninayekuwa na mahusiano nao na ukaribu, Baba, kikazi ama Baba kindugu, Baba wa rehema, na jenga ukuta katika ulimwengu wa kiroho, kila mmoja na abebe mzigo wake, ili Baba nafsini roho na mwilini nitakasike, Baba wa rehema, na ule ujira ukahaba, Baba wa rehema, uliyenipa, Baba wa rehema, taifa la Yuda na Israeli, Baba, isiwe, Baba, juu yangu, Baba, nami nakombolewa kwa neno lako.
likomboe ukoo wako, neno lako likomboe huduma na karama zako, neno lako likomboe njia zangu zote, na katika jina la Bwana na mtu mmoja aseme haleluya. Hebu twende, hebu twende. Kwa ajili ya hayo nitaomboleza na kulia, nitafunga. Umeona sasa aliyekuwa anasema ya kuwa ataiangamiza Samaria, sasa anasemaje? Ya kuwa ataomboleza. Nani atakayeomboleza? Umeona maombolezo ilikuwa ni njia ya kutafuta kitu kinachoitwa toba. So nabii anaomboleza. Tutaona jinsi ambayo manabii kama Isaya, manabii kama Yeremia walipata kuomboleza. Waliomboleza kwa ajili gani? Yeye ni mwanadamu ambayo anayo nyama na damu. So anapoona katika maono mambo yatakayotokea katika taifa lake, anawaza ndugu na jamaa zake, anawaza watoto wa ndugu zake, anawaza familia yake ya kuwa itakuwaje. Bila shaka maombolezo hayo yalikuwa katika njia ya toba. Lakini kumbuka, katika njia ya toba walikuwa napewa cha kwenda kufundisha, ambayo ingefanywa ina maana ukombozi ungetokea. Hebu twende sasa tuone maombolezo ambayo tulikwambia kwa inaanzia mstari wa 8 mpaka 16. Hebu endelea. Nitaomboleza kama mbweha na kulia kama mbuzi, kwa maana majeraha yake hayaponyeki, maana msiba umeingia hata jeraha lake aliponyeki. Watakatifu wa Bwana, wacha nikwambie, anaposema jeraha lake sasa anataja Israeli. Ina maana hiyo Israeli sasa si Israeli kaskazini, ina maana hii sasa ni Israeli kwa jumla, maana hata Wayuda jeraha lao haijapona mpaka leo, hata Waisraeli jeraha lao halijapona mpaka leo. Ndio maana wao wanasubiria juma la nini? Juma la 70. Ina maana jeraha hilo inapona wakati nini? Wakati ambayo Kristo Yesu atakuwa anakuja sasa, lakini katika utawala wa ile miaka 1000 wa kutawala pale katika mlima Sayuni. Pale ndipo jeraha ile itafanya nini? Itapona. Lakini kwa sasa hivi haitaweza kupona kabisa. Ndio maana nafasi hiyo umepewa wewe. Sema nafasi hiyo nimepewa mimi. Nafasi hiyo nimepewa. Kama mzeituni mwitu ili nisimame katika nafasi yangu na kuhubiri injili ya kweli katika mataifa yote. Nihubiri Baba wa rehema habari zako katika mataifa yote. Lakini utakaponiwezesha Bwana, niwezeshe Bwana ili nifanye hivyo kwa moyo wangu katika jina la Bwana. Na mtu mwenye aseme amen. Unaona kwa ina maana jeraha lao halitapona. Ndio maana nafasi hiyo kwa wakati huu imeshikiliwa na mataifa. Na kama wewe ndio mataifa, simama kwenye nafasi ya waeleze watu kweli. Na mambo haya ni mambo ambayo shetani ameyaficha. Ndio maana watu wengi hawataki kusumbua akili zao, wanataka wahubirie habari za mapato, habari za utafune hapa, mambo mengine hayo achana nayo, maana inasumbua akili. Lakini lazima Roho Mtakatifu atufunulie, maana kama tuwezi tukawafundisha watu wajue, ina maana Yesu anakuja ina maana juma la 70 haiwezi kufika. Tunachelewesha, maana ni lazima habari njema ufalme wa Mungu ubiriwe katika mataifa yote. Hapo ndipo nini mwisho utafika. Mwisho gani huu? Mwisho wa kipindi cha mpita, ambao ni wakati wa kanisa, ambao ni katikati ya juma ya 69 na juma la 70. Nisikie tena, amina. Hebu twende. Utalifikia lango la watu wangu, naam hata Yerusalemu. Msihubiri hayo katika Gathi, msilie kamwe. Umeona, utafikilia lango Yerusalemu. Umeona sasa, ina maana hapo anaongelea habari za Senekerubi ambayo yeye alifanya nini? Kumbuka ya kuwa na Ashuru waliangusha taifa la nini? Taifa la Samaria. Lakini sasa Senekerubi katika mwaka 701 alivamia, lakini wakati wa Hezekia. Hii tunaiona katika ile sura ya 18 kitabu cha Wafalme wa pili, na unaona jinsi ambapo Senekerubi alipanda akateka miji 46. Hiyo miji mingine anayetaja hapo chini ni miji aliyetekwa, lakini alipofika tu katika lango la Yerusalemu, Isaya alikuwa ametoa nabii akiwa Yerusalemu ya kuwa hatapanda na kuingia Yerusalemu wala hatapiga mishale. Na katika huo usiku ambayo alidiriki, ina maana
katika kambi aliyokuwepo, ikiwepo katika eneo la Lakishi. Ina maana moja kwa moja malaika aliingia na kuwa watu 185,000, na yeye asiyeti akuwepo kipengele hicho weka alikuwepo, maana hapo ndipo sasa akaondoka zake, sasa akarudi Ninawi, na kule Ninawi akaamua sasa aingie kwenye nyumba ya Mungu akaitwa Nisroch, ili afanye nini? Atoe watoto wake wawili kama sadaka ya kuteketezwa. Watoto wake wakamtoa yeye kama alivyotoa na unabii, ndio maana atafika katika lango la Samaria, lakini hatapata kuingia. Kwa sababu gani? Bado palikuwepo na Ezekia aliyesimama, bado alikuwa anakuja Yosia baadaye, lakini kumbuka alikuwepo Yeremia, alikuwepo Isaya na manabii ambayo bado waliomboleza. Na kumbuka ya kuwa hata huyu alikuwa wa Yuda, Mika alikuwa wa Yuda, so katika kuomboleza kwake bila shaka alikuwa anaomboleza ili watu wake wapate kukombolewa. Watakatifu, Bwana, niko tayari kuomboleza ili uokolewe. Lakini kama Mika aliomboleza na maombolezo yake haikuokoa kwa Yuda wala wa Samaria, hata mimi maombolezo yangu kama wewe hujawacha mabaya iweze kukuokoa hata kidogo. Lazima uache mabaya, lazima wewe na mimi tuongee lugha moja ya dhambi ni mbaya. Lazima mimi na wewe tujifunze neno la Mungu na tukae katika mapenzi ya Mungu. Yule mtu anayesema mwaka utakaa kwenye mapenzi ya Mungu, wewe unataka kwenye mapenzi ya Mungu? Wewe hebu tuone. Lakini usione mtu anatenda mabaya ukanyamaza, maana damu yake na itakuwa juu yako. Hebu malizia hapo kabla sijamshukuru Mungu kwa ajili ya mtu mmoja. Katika Bethlehemu wakaegea mavumbini, piteni nje yenu wakazi wa Shafiri mkiwa uchi na wenye aibu. Umeona sasa hapo kwenye. Sasa wapite, yani katika mji huo wakiwa uchi wakisafiri. Hapo sasa ana maana gani? Anaona sasa wale sasa wanapelekwa utumwani walitangulia kupelekwa wa Samaria na hatimaye wa Yerusalemu katika mwaka wa 586, walipita wakipelekwa wapi? Kule kaskazini, mbali kweli kweli, maili zaidi ya 900. Anaona watu wanapita uchi, ina maana anaona watu wanapelekwa nini? Utumwani. Lakini hebu ona, anaona kabla hajatimia, hatimaye akaja katimia. Mungu hata sisi kwa sasa hivi atatuonyesha mambo yatakayotokea kama tukikaa naye vizuri. Ndio maana nataka mwaka huu tukae na Mungu vizuri, ili kila mmoja Mungu apate kumtumia na kumuonyesha mambo yajayo katika maisha yake. Amina. Hebu twende. Bethesda unalia na ataondoa msaada wake kwenu, maana wakazi wa Marothi wanasubiri kwa hamu kupata mema. Umeona sasa miji hiyo, sasa miji hiyo ina maana hukumu ilikuwa juu yao. Kumbuka ya kuwa miji asilimia kubwa ya Yuda Senekerubi aliziteka ni sawasawa na wakati wa kuinuka kwa Babeli. Babeli iliteka miji mingine yote, alafu ikaja ikafanya ikausuru mji wa Yerusalemu, lakini miji mingine yote ilishatekwa. Maana kumbuka ya kuwa Yerusalemu ilikuwa ni mji mkubwa yenye maboma, yenye silaha, yenye kila kitu. So walichokifanya ni nini? Wao walisema maji ipite tu, hawakuwa na shida na maji wa Babeli. Wakasema bila shaka chakula waliyekuwa nayo wakila ndani ya mwaka mmoja itafanya nini? Itakwisha tu, mashamba aliyopo humo ndani tu haiwezi kutosha kualisha. Maana wakakata vitu vilivyotoka katika miji mingine, watu wakala mpaka mavi ya njiwa, wakatafuna mpaka watoto wao. Ilipokuwa too much, mfalme akatoboa mahali, akatoka mbio akwenda akatakwa na watoto wake, akatobolewa macho. Na hatimaye alipotobolewa macho, Matania ama Zedekia, watoto wake wakauawa. Waliuawa watoto wake kwanza, macho mbele ya macho yake ndio akatobolewa macho. Lakini watakatifu nasema hivi, ukisoma kitabu cha Yeremia utamini kabisa kwa Mungu Bwana
aruhusu hukumu yake kabla kupitisha kwanza maonyo kwa watu wake. Mungu kwanza analeta onyo. Onyo kali. Ndio maana nasema hivi. Mungu ameanza na onyo kali mapema. Natakiwa hebu tujitazame sisi kabla tujamaliza mwezi huu wa kwanza. Na mimi nasema hivi, mimi nataka kuona watu waliokaa vizuri katika mwili wa Kristo. Hizi unafiki tuachane nayo watakatifu wa Bwana. Hatuwezi kwenda mbinguni. Watu wengi naombea hapa wanapagawa kila wakati kwa sababu they are keeping on sinning. Huwezi kuendelea kutenda dhambi shetani asiwe boss wako. Ataondokaje? Hakuna kitu kibaya kinachoumiza watu wa Mungu kama unafiki. Kusema watu vibaya. Kushika vitu kwenye mioyo. Mama mtu amekukosea miaka mitatu bado umeshikilia. Unakataja? Ah, mtu fulani si mzuri bwana. Mtu mtakatifu wa Bwana. Ni kweli unataka twende mbinguni au unataka wewe uende motoni? Ni maana nasema hivi. Mimi nataka nikae na wale kwenda mbinguni. Wale kwenda motoni mimi mwenyewe nitajitenga nao. Bwana Yesu asifiwe. Nione wale wanayesema wanataka kwenda mbinguni. Mimi nataka niende mbinguni. Niko tayari kuinua mikono miwili maana mbinguni ndio makazi huko kwetu nilikotoka. So nasema ni patakatifu kwa Bwana. Mahubiri haya mafundisho yabadilishe tabia yako. Kama kweli ulivuka 2018, huna matatizo, una ugonjwa, lakini unayo tabia mbaya. Unayo mambo katika tabia. Maana hatukai pamoja. Usiku nakwenda nyumbani kwenyu huko kule. Kwa hapo unapokuepo hapo unawezekana kama mpole, lakini je, wewe ni mpole mpaka ndani yako? Ndio maana hukumu inaanza humu ndani. Kabla tunatangazia wale hukumu kule nje, humu ndani hukumu itapita kwanza. Malizia nipate. Shukuru Mungu. Lakini maangamizi yameshuka toka kwa Bwana, yamefika katika lango la Yerusalemu. Umeona? Alishatabiri tabiri Bwana ataiangamiza Samaria, ataitupa nje kule kama anaitupa nini jiwe. Lakini sasa anasema Bwana amefika sasa kwenye nini, ingawa Senakeribu alifika hakuingia, lakini sasa Bwana mwenyewe ndiye anayefanya nini, ndiye amefika. Bwana anafikaje? Bwana anafika sasa kwa kupitia kitabu cha Habakuki. Habakuki akiwa Yerusalemu anamwambia Bwana, hadi lini utakawia kuhukumu nini? Kuhukumu hii taifa ovu la Yuda? Maana macho yangu yanaona uonevu. Bwana anamwambia hivi, nimechelewa bado ninaandaa nini? Taifa la Babeli ili nije nitumie. Moyo wa nabii Habakuki ikayayuka. Akasema amekuwa haya tena. Taifa hilo ovu kuliko Yuda. Akaanza kuomboleza. Lakini ndio Bwana sasa anashuka sasa katika lango la nini? Yerusalemu. Ametoka wapi? Mahali pake patakatifu, maana hawezi kushuka akitoka ndani ya nini? Ya hekalu iliyopo Yerusalemu. Ameamua kushuka kutoka katika hekalu la mbinguni ili sasa katika mkono wake ikiwa taifa la Babeli apate kuhukumu nani? Taifa la Yuda. Na alichokiona Mika, watu wakipita wakiwa uchi, ina maana alikuwa anaona hao wa Yuda wanapelekwa kule Babeli ya Suru. Nisikie amina kubwa. Amen. Mfungie gari la vita farasi, aliye mwepesi wakazi wa Lakishi. Alikuwa mwanzo wa dhambi kwa binti Sayuni. Umeona? Lakishi alikuwa mwanzo wa dhambi kwa binti Sayuni. Unaposema binti Sayuni, unasema taifa la Yuda. Unaposema binti Sayuni, unasema taifa la Kusini. Lakini kwa nini Lakishi alikuwa asili ya dhambi kwa binti Sayuni? Watakatifu wa Bwana, Lakishi ni mji moja kati ya miji ya Yuda, lakini katika mpaka upande wa kusini magharibi mwa nini, kaskazini magharibi mwa nini, mwa mpaka wa Yuda na taifa la kaskazini. Na kumbuka ya kuwa ina maana mambo mengi ya mashambulizi ya Yuda ilitoka wapi? Ilitoka kaskazini, kama nilivyokuambia. Ina maana mji ule ulianza kuwa na mahusiano na taifa la kaskazini, na pia farasi na magari zilizotoka Misri zilizunguka zikapitia katika ile mji
Mose na kerubi aliweka kama makao yake makuu ya kuteka miji iliyozunguka Yuda. So kumbuka ya kuwa ulikuwa ni mji wa asili ya mabaya, ndipo sasa ikaamini ikaambukiza taifa nzima ya Yuda na mji wa Yerusalemu. Sikie amina. Amen. Unaweza ukapata unatenda dhambi kwa sababu ya kundi uliopo, ama watu wanayekuzunguka, ama watu unayefanya nao kazi, ama watu wanayekuhubiria, ama mtu anayekufundisha. So kumbuka ya kuwa unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu kama chujio anayechuja kile unachokipata kutoka kwa anayeongea. Kuna wakati mengine huhitaji kuyachukua kwa sababu ya kuhusu wewe, yanahusu mtu mwingine, lakini yale yanayekuhusu wewe unahitaji kuchukua. Lakini kama Lakishi ilileta dhambi katika Yerusalemu, basi unahitaji kuwa makini sana. Kuna Lakishi wengi wapo tu wanayetuzunguka. Amina. Kaa mbali na Lakishi, sema takaa mbali na Lakishi. Mara makosa ya Israeli yameonekana kwako, kwa hiyo mtaiba mwona makosa ya Israeli yameonekana kwako. Makosa ya Israeli yameonekana kwao kwa sababu Lakishi ilikuwa imepakana na kaskazini ama Israeli. So makosa yale ya nini ya Israeli ilifanya nini? Iliambukizwa kwa Lakishi. Lakishi ndio sasa wakaambukiza binti Sayuni, ambayo unaposema binti Sayuni unasema mji wa Sayuni ambao ni Yerusalemu na taifa la Yuda. Nisikie amina kubwa. Amen. Ehe. Nyumba za Akizibu zitakuwa kijito kidanganyacho kwa wafalme wa Israeli. Bado wakazi wa Maresha itawaleteeni tena yeye atakayewamiliki. Utukufu wa Israeli utafika Adulamu. Maone sasa, atawaletea atakayefanya nini? Atakewa madiki. Lakini sasa atawaletea atakaye mliki, wakati alikuwa ameambia yule ambayo alimwambia hivi, maana nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, mimi siwezi kwenda kati yenu, nami namtuma nani? Namtuma malaika wangu aende mbele yenu. Na tukisoma kwenye Isaya ile 65 naona kabisa kuwa yule malaika wake naye ndiye aliyesema nini, ndiye aliyewatia katika mikono ya watumwa waliopelekwa utumwani. Ina maana anayeongea hapo kumbe ni nani ambaye atapeleka katika utumwa? Ina maana ni malaika wa Bwana. Ehe. Inyweni upara, jikatieni zeze kwa ajili ya watoto waliofurahisha, panueni upara wenu kama tai, kwa maana wamekwenda mbali nanyi wamishoni. Bila shaka kunyoa upara, kunyoa upara ilikuwa ni sehemu ya nini? Ilikuwa ni sehemu ya maombolezo na masononeko. So hiyo kuambia kuwa wanyoe upaa kwa ajili ya watoto wao, ina maana alikuwa anawaambia kuwa bila shaka watakuja kusononeka, watakuja kuomboleza wakati ambapo watakuja kuangushwa na wa Babeli na wa Ashuru, na ikianzia na Samaria na baadaye ilikuja kutokea kwa Yuda. So watakatifu kwa tunaona kabisa kuwa katika Yesu ya kwanza, nabii Mika. Nabii Mika ametoa maonyo makali sana, lakini katika miji miwili ambayo ilikuwa ni nembo ya mataifa makubwa mawili, ina maana mji wa Samaria iliyekuwa ni mji mkuu wa taifa la Israeli ama ufalme wa kaskazini, na mji wa Yerusalemu iliyekuwa ni mji mkuu wa taifa la Yuda ama ufalme wa kusini. So watakatifu wa Bwana, bado tunaendelea kuona ya kuwa Agano la Kale inaongelea ufalme wa Mungu, lakini iliyekaa katika taifa la Israeli, na kwa wakati huu ni wakati ambao taifa ilikuwa imegawanyika ikitengeneza kaskazini na kusini. Lakini kumbuka yako, tumerudi sasa, tunaanza kuona ni kana kwamba tunapitia tena vitabu vile vya wafalme na vitabu vya Mambo ya Nyakati. So watakatifu wa Bwana, kwa wakati wako, hebu usome uone maisha ya Yotamu na maisha ya Ahazi pamoja na maisha ya Hezekia. Ina maana
anza kwenye Wafalme ile sura ya 16, Wafalme wa pili sura ya 16 uende mpaka sura ya 21, utaona jinsi ambayo kipindi hicho siasa ilikuwa inaendeleaje. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nani mwenye swali kabla sijaomba? Kuhusu kitabu cha Mika. Bila shaka tutakapoendelea kesho tutaiona sasa, tutaanza kupata vitu vingi. Najua nilipoisoma mara ya kwanza leo, vitu vingi sana najua vilikuwa vinaingia na kutoka, lakini tutakapoendelea kusoma sasa, ina maana umepata msingi, lakini pia umepata utangulizi ambao ni sura ya ngapi, ambayo ni sura ya kwanza. Kama kuna mtu mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu, kabla sijashukuru Mungu, kama kuna mtu mwenye swali, basi mimi namshukuru Mungu. Baba, natukuza jina lako Yehova kwa ajili ya neema yako Baba iliyokuwa pamoja nasi kwenye kitabu cha 33 Baba, ilichoandikwa na Baba nabii yule mdogo wa sita, Baba anayejulikana kama nani kama Yehova, na Baba aliyetoka katika kijiji cha Moreshethi, Baba wa rehema gape, Baba wa rehema katika Baba mji huo mdogo, na akiwa ni mwana wa mkulima, Baba nabii huyu akielekeza Baba wa rehema maonyo katika unabii wake Baba katika taifa la Samaria pamoja na taifa la Yerusalemu, Baba wa rehema. Baba, sisi ndio Baba taifa la Yerusalemu na Baba wa rehema taifa la Samaria. Neema yako iwe pamoja nasi Baba katika tabia zetu na njia zetu, katika huduma na karama zetu, ili tupate kuumbika tena upya na mabaya yaliyefanya adui shetani Baba alete hukumu juu yetu, aliyefanya adui shetani alete mabaya katika tua zetu, alete mabaya katika Baba mikono na mapato yetu, alete mabaya kwenye njia zetu zote Baba, zipate kuondoka. Nami natangaza Baba hukumu juu ya mabaya yote katika maisha mtu huyu, hukumu juu ya wabaya wote wanaetesa maisha yake. Yawezekana kuna Baba Yerusalemu, Baba maisha yake, na Samaria maisha yake, maana miji hii Baba ilikuja kuanguka Baba wa rehema, na jeraha miji hiyo Baba isingeponyeka tena. Ni kweli Baba wa rehema, Yerusalemu Baba wa rehema na Samaria zilikuja kuanguka. Ndio maana hata sasa Yerusalemu Baba imilikiwi Baba wa rehema na Yuda, bali inamilikiwa Baba na Palestina, Baba wa rehema wakisubiria Baba juma na sabini Baba, wakati watarejeshiwa Baba wa rehema utawala wao, na Baba kidonda kikipata kupona. Kwa wakati huu Baba wa rehema umetutwika mzigo huo ya kupata kuhubiri Injili Baba wa ufalme wako, tukipata kutangaza fadhili zako Baba ya kutufunulia juu ya ufalme wako Baba uliyekataliwa katika taifa la Baba Israeli, na Baba ukileta katika neno, maana ufalme ni katika neno Baba. Neno likikaa ndani yetu kwa wingi, maana ufalme wako unakaa ndani yetu, na Baba ufalme wako ukipata kutulinda Baba sisi wa ufalme wako, ufalme wako itukingie kifua, ufalme wako ituhudumie, ufalme wako imoe mabaya chote, nasi Baba tufurahie Baba kuwa wana wa ufalme wako, na katika jina na yule Bwana aliyetoka mahali pa juu na kushuka kwenda katika lango la Yerusalemu, na mtu mmoja aseme haleluya. Haleluya. Basi mpigie Bwana makofi kama unayo amani. Basi nimefikia hapo. Kesho bila shaka nitakwenda kwenye sura ya pili na